ameitaka kamati ya fedha na bajeti kuwajibikia kazi yao. Akizungumza katika mazishi ya Sammy, Kirya na Namuar amedai kuwa kulalama kwa wananchi kuhusu serikali hii inatokana na kamati hiyo kukosa kutekeleza yale Rais William Ruto aliyoahidi. Na mimi ningeomba sana wale ambao wanatengeneza bajeti yetu ya inchi, either in the ministry ama kwa kamati ya finance ama budget and appropriation, tafadhali sana, hii maneno ya kuweka rasilimali kwa constituencies ambazo zimeendelea, it is equal to writing another sessional paper number 10 of 1965. Ni mbaya sana. Na wakati watu wameanza kusema ya kwamba kazi ya Ruto, Mheshimiwa Ruto, imeanza kuwa mbaya, ni wale watu ambao wako ndani ya chama ya UDA ama Kenya Kwanza. Kwa sababu wao ndio wanasimamia bajeti, wako finance, wako budget and appropriation. Na wakati Rais anasema anataka kufanya hii, wao wakiingia kwa budget wanakata.